wakale walitamka yakimwagika hayazoleki. Nami nawapinga, hawajasoma Biblia. Sababu kwa Bwana Yesu, hilo halimtatizi, huyaacha yamwagike kisha akayazoa. Machoni pa Bwana Yesu hamna lisilowezekana. Wa matatu tuelezane, msemayo sio kweli. Abiria mwaambia nafasi kama kanisa. Nasema hamjakosea, ni nafasi ya kuokoka, lakini mkimaanisha vingine hamjafika kanisani. Makanisa yamejaa wanaomwabudu Bwana Yesu, watu wakimbilia uponyo. Ukichelewa utasimama, nafasi ya wokovu ipo, kimbia usichelewe. Wako wapi mabingwa wale wa Kiswahili? Nyakati za umaskini hazipo kanisani. Msirudie kutamka eti maskini wa Mungu. Wanaopatikana kanisani si maskini nawaambia, ila ni wateule wanaomjua Mungu wao. Waimba wakisifu yeye ni Jehova Jire. Kuna wimbo unaimba, watu wengi waucheza, mwanzo wake hatuujui, mtunzi ni Ibilisi, ila una maneno mwezi ukokona. Wimbo huo haufai, Mkristo usiuimbe, sababu Bwana Yesu hategemei mwisho wa mwezi. Yeye ajitosheleza, ni mchungaji aliye mwema. Wengine wana vituko kwa imani ya kikwao, akijaribu kila jambo akose kufanikiwa, husema damu yake mbaya. Upumbavu wa shetani. Leo hii natamka, kuna damu ya mwanakondoo ilimwagwa Kalvari ikatuletea ushindi. Damu yake Bwana Yesu laana imetuondolea. Nasikia wakisema kwamba zilizopendwa, wengine watamka kwamba out of fashion. Nami nawaambia kwa Yesu hamna zilizopendwa, sababu yeye habadiliki, ni yeye jana na milele, na vazi lake la wokovu halina fundi mwingine. Yeye ndiye mshoni na pia ndiye designer. Ukivali na upambo tena ni la milele. Hakika Bwana Yesu katuletea mambo mapya. Mpishi aliyestadi hujivunia alichopika. Na wewe unaposifu, pika kilicho kitamu. Nitavitaja vya kutumia, pishi lako likole. Kitabu tutakachotumia ni neno lake Baba. Hakikisha una moto wa Roho Mtakatifu, sababu bila huo chakula ni kibichi, tena cha nukadini, hakikubariki hata wewe. Hufukuza wageni, kasoro ina mpishi. Ukumbatie ukweli, ukweli utakuweka huru. Unapoingia jikoni, jivalie furaha. Chukua sifa zote, zipange kwa utaratibu. Usizichanganye na malalamiko kuharibu mchuzi. Ziweke kwenye kikaango. Sasa zikoroge. Zikoroge kwa makini huku ukishangilia. Changanya na makofi. Ongezea vigelegele. Kumbuka ulikotoka na zidi kushukuru. Mwabudu Muumba wako, maana yuastahili. Shukrani zinapoiva, fungulia jiko lingine. Wakati huu kumbuka, usimguse Bwana shida. Maana mara nyingi wapishi wengi hukosea, huchukua shida wakachanganya na sifa. Mwisho wanapopakua chakula hakiliki. Ukumbatie ukweli, ukweli utakuweka huru. Kiungo kilicho muhimu sasa tumekifikia, kinaitwa ibada. Usikikate vipande vipande, kiweke mahali safi, kinadumu patakatifu. Kiache kiive, kasi yako kusubiri. Kitaanza kunawiri na kutoa manukato, moshi ulo mtamu unaochokoza pua. Umliwaza mpishi na kumuacha maututi, huinua mikono yake na kumwabudu Bwana Yesu. Kimya humteka akashindwa la kusema. Pishi hilo linapoiva,
Muujiza ni lazima. Bwana Yesu utoka sebuleni, harufu nzuri imemvuta. Huambia mchumba wake kanisa, "Relax, I have come." Huanza kupakua kila aina ya muujiza. Siri ya upishi bora iko katika sifa. Paulo naye Sila walikiandaa kwenye jela, walikipika kwa ufundi wakiwa kwenye roho. Pindi kilipoiva, Bwana Yesu hakuvumilia, alishuka kutoka juu na kujiunga pamoja nao. Mtetemeko ukatokea, Paulo wakawa huru, sababu walifahamu siri ya upishi iliyo bora. Tunapomsifu Bwana Yesu, muujiza ni lazima. Nimejaribu lakini sikufanikiwa. Nikajitahidi vilivyo, nikidhani nitafaulu. Mafuriko yalikuja yakaizamisha juhudi zangu. Nikalia machozi hasara niliyoiona. Niambieni, niambieni, nimefika mwisho wangu. Nikirudi nyumbani ni jehanamu ya pili. Watoto hawaambiliki, nimeshindwa la kufanya. Kazini ninapoenda kila mtu ni adui. Nimechoka kuvumilia, nani ataniokoa? Kila ninachofanya sioni mafanikio. Kila ninapopanda wengine huja kuvuna. Marafiki wamenitoroka, sasa wananicheka. Nimebaki peke yangu, nani atanikomboa? Kwa kutafuta suluhisho nilijitumbukiza kwenye dhambi. Dhambi imeninyonya, nimebaki kukonda. Watu wakiniona wanadhani nina amani, kumbe hawajui yale ninayopitia. Naumia ndugu zangu, nipeni jibu, ninalia. Kama ni kanisani, Jumapili sikosi, fungu kumi ninatoa, mchungaji ananijua. Dini nimeshika, upatizo nimebatizwa, lakini ndani yangu kuna kitu ninakosa. Nahangaika, nahangaika, nani ataniokoa? Mpendwa nisikize, keti nikushuhudie. Kile unachotafuta ni amani moyoni. Mtu asikudanganye, hainunuliwi dukani. Usitafute kwa waganga wala kwa wanadamu, ila kuna mmoja, jina lake Bwana Yesu. Ukiliitia jina hilo, wokovu utapata. Muite kwa sauti kama vile Batimayo, sababu umefahamu ni yeye tu anaweza. Ukimuita kwa dhati, yeye yuko radhi. Ataingia nyumbani mwako na kukupa amani unayotaka. Ukiliitia jina la Yesu, amani utapata. Zaliwa. Watu walionekana wakizungumza kwa vikundi, wazee kwa vijana, watoto kwa akina mama. Wote walionekana wakiwa wamesisimka. Kwa furaha walishuhudia Masihi amezaliwa. Wachungaji makondeni, mbingu iliwakumbuka. Malaika wakawatokea, wasiwasi ukawashika. Waliwatuliza mioyo, kuambia wasiogope, sababu wakasema habari njema wamewaletea. Mwokozi kazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi.
kwa furaha wakaimba, utukufu ni kwa Baba, amani duniani, kamfadhili mwanadamu. Wachungaji makondeni hawakusubiri ya kesho, waliacha kondoo wao kushuhudia waloambiwa. Pindi walipomwona Bwana Yesu horini, waligeuka wainjilisti bila kusukumwa, wakaeneza habari njema, Masihi amezaliwa. Wataalamu wa nyota kazi yao ilivurugwa, maana siku hiyo nyota spesheli ilitokea, ikawatia mshangao, wakaamua kuifuata. Walipotua Yerusalemu, ilibidi wanyenyekee, wakasema wanamtafuta mfalme aliyezaliwa. Pindi walipomwona, vipawa walimtolea, wakamwabudu wasomi hawa na kumtolea uvumba, sababu walimjua huyu ni Masihi. Alipoletwa hekaluni kutimiza torati, alimkuta Simioni na moyo wa kutaraji kumwona Masihi. Simioni aliimba kwa furaha, akatamka, Baba nichukue, sababu macho yangu yameona wokovu wako. Katika uzee wangu nimeona ufunuo, walimwengu wakiokoka kupitia kwa Bwana Yesu. Leo hii amezaliwa Masihi wa ulimwengu. Kanisa la Wayahudi lilifungwa na sheria, likanyakuliwa na dini na kunyongwa na utamaduni. Wana wa Mungu huangamia kwa kutojua ukweli. Uponyo kwenye hekalu ulikuwa hauonekani. Uhuru kwa wafungwa dini haikujua. Walimchukua shetani na kumkumbatia kidini, wakampembeleza na mipango kwa kukosa maarifa. Wana wa Mungu huangamia kwa kukosa maarifa. Bwana alipofika alitua na ajenda, akasimama hekaluni na kusema kilichomleta. Alisema waziwazi, Roho wa Mungu juu yangu kanipaka mafuta nihubiri habari njema, uponyo kwa maskini waliokata tamaa, uhuru na furaha kwa wale walofungwa. Sikuja kuhubiri dini, nimewaletea uzima. Punde si punde kanisa lilizaliwa upya, minyororo ya dini ikavunjwa na upako, pepo zikaanza kuinua mikono, magonjwa yakiomboleza, kifo kikashikwa na kupigwa hadharani, umaskini ulionekana ukikimbilia usalama. Bwana Yesu akatangaza, ufalme wa Mungu umeshuka. Shetani hakuachwa, alizidi kuadhibiwa. Siku ya Pentekoste kanisa liliabudu, mara Roho akashuka, wote wakajazwa, wakaingia uwanjani kuhubiri injili. Roho anaposhuka huja na mbingu yote. Ibada ile ya kwanza ilikuwa na moto moto. Ibilisi alipigwa na kunyaganywa 3,000, na kutoka wakati huo yuazidi kupoteza, sababu Bwana Yesu yuko upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutahubiri injili. Makanisa amkeni, Roho anawasubiri, hajarudi mbinguni, bado yu Afrika, yualia na shauku. Mpeni nafasi yake, mwambieni shetani tosha, imetosha. Nguvu za Mungu zijidhihirishe, Roho katika kazi. Watu wengi walibabaika, walifadhaika mioyoni, sababu walimjua. Alikuwa mhalifu, mwenye ujuzi wa kudanganya. Aliwahadaa wengi na kuwagonga hadharani. Lakini siku moja alikutana na Bwana Yesu. Neema ya Bwana Yesu haina ubaguzi, hubadilisha majambazi wakaitwa watakatifu. Nisikizeni kwa makini, tuelezane ya Yakobo. Uongo wa mtu huyu ulipita mipaka. Hakuanzia kwa majirani
akaiacha nyumba yao. Ujanja wa Yakobo, baba yake ana ushuhuda, alimcheza Esau. Baraka akanyakua. Esau alipogutuka, kitoweo kimemuuza. Tusiuze urithi wetu, tusije tukaangamia. Yakobo wa Isaka ni kijana wa kushangaza. Kila anapoenda hufikiri kulangua. Amefika kwa Labani na kumgonga mifugo. Labani kutanabai Yakobo ametajirika. Anapoanza kuuliza, Yakobo katoroka. Ikiwa Yakobo aliokoka, hata wewe unaweza. Haijalishi dhambi zako, ni kwa neema twaokoka. Bwana Yesu upande wake alimhurumia Yakobo. Alijua mwisho wa yote hayo ni mauti ya milele. Akaamua kumfuata amuokoe Yakobo. Wakakutana wawili kisimani Jaboko. Usipigane na muumba wako, mwache akutawale. Yakobo hakika vijitu lililokula larusha makonde mazito yaliyo na uzani, lakini yote hayo si kitu kwa Bwana Yesu, sababu mwishowe kila ulimi utakiri kwamba Bwana Yesu yeye ndiye Bwana. Muda si muda Yakobo alilengwa, akatoa ukelele wa kuomba msaada. Mwanamume Konma leo amepatikana. Nguvu zikamuishia, akainua mikono, akamkiri Bwana Yesu kama Bwana maishani. Uongo ulimtoroka bila yeye kupenda. Ulimi ukajazwa maneno ya neema. Uso ukametameta kwa kukutana na Bwana Yesu. Ujasiri ukamuingia, maana yuko huru. Akamwambia Bwana Yesu amchotee baraka. Bwana akambariki Yakobo aliyeokoka. Hakika Bwana Yesu hubadilisha kila mtu. Liitie jina lake, mengine muachie. Ufalme wa mbinguni ni ufalme wa ajabu. Haukuundwa na mwanadamu wala kupigiwa kura. Hapo mwanzo ulikuwepo na unadumu milele. Hautegemei demokrasia wala kula ya turufu. Yehova ndiye mtawala, hakuna kama yeye. Idara ya ujenzi ndiyo inayotangulia. Ajabu iliyoko haitegemei mafundi. Kinywa chake Baba ndicho fundi na mchoraji. Anapotamka neno, ulimwengu waumbika. Tukirudi kimasomo, tuna idara ya elimu. Hiki ni chuo kikuu cha Roho Mtakatifu. Hakilipishi chochote wala kubagua, ila unyenyekevu na nidhamu chuoni ni vipengele vilivyo muhimu kwa kila aliyeokoka. Umsikize Bwana Yesu akikufunza kiroho, utakuwa katika neema na utajiri wa ufunuo. Idara ya mawasiliano, bila hiyo hatuwezi. Ofisi zake ziko wazi kwa mashujaa wa maombi. Kumbuka waya zake hazijakatwa na wezi, wala hakuna sekretari wa kusema eti bosi kaondoka. Pigia mahali popote, Bwana Yesu ataishika. Atakukaribisha kwa kusema, honey, what can I do for you? Idara ya afya, mapigo ndiyo dawa. Ukirudi kwa ulinzi, jicho la Bwana halituachi. Tuingiapo tutokapo, mbingu inahusika. Ndiyo maana yuasema tumboni za macho yake. Idara ya utamaduni, hiyo yavutia sana. Huko utawakuta wateule wakishangilia. Nyimbo wanazoimba ni za kumsifu Bwana Yesu. Watabadilisha lugha na kunena kwa ndimi. Ukiwakuta hali hiyo, usishikwe na mshangao. Ni utamaduni wa mbinguni, rohoni wakinena. Idara ya utangazaji na ile ya wafanyikazi, ofisi zake ushirikiana na ya nchi za kigeni kumtangaza Bwana Yesu katika mataifa. Mwisho watu wanapookoka. Kuna idara ya kilimo ambayo huwalisha na chakula cha kiroho. Ukiona tumenenepa, siri ni lishe bora litokalo kwa Bwana Yesu, mkate wa uzima. Kujiunga na ufalme huu mwenzangu ni rahisi.
kile unachotakiwa ni utubu dhambi zako, kisha umruhusu Bwana Yesu akutawale, aingie ndani yako na kukufanya kiumbe kipya. Hapo utaokoka na kufanyika balozi, utadumu kwenye ufalme wa Yesu milele na milele. Ikiwa Mungu Baba watumia chochote, najua hata mimi waweza kunitumia. Naja kwako nilivyo, nikinyenyekea msalabani. Nitumie utakavyo kwa utukufu wa jina lako, maana Bwana Yesu wewe hubagui. Sina lugha ilotamu ya kuvutia sikio, kisomo nilichosoma Baba wakijua, lakini yote hayo Kalvari nayaleta. Bwana Yesu nitumie, niko tayari Bwana wangu. Mahali nilipotoka Baba hapatamaniki, nyumbani nilimozaliwa ni ndani kijijini, hamna anayenijua ila ni wewe Baba. Nitumie utakavyo katika udhaifu wangu, ikiwa watumia chochote Bwana Yesu nitumie. Gusa moyo wangu unene kunipitia, chukua mikono yangu itumie utakavyo. Kinywa changu nakupa kijaze neno lako, ikiwa watumia chochote Baba niko tayari. Nitumie utakavyo, utukufu ukurudie. Baba nakumbuka ukimuita Musa kutoka kule jangwani akichunga mifugo, ulichukua mkono wake na kumpa fimbo aitumie, ukamtumia viajabu kuwaongoza Waisraeli. Baba nanyenyekea, chukua maisha yangu, unitumie utakavyo kukuletea utukufu. Sina vipawa vingi, lakini niko tayari. Kidogo nilicho nacho Baba nitakitumia kukuinua popote walimwengu wakujue. Kwako najitoa, nitumiwe na wewe. Nitumie utakavyo kukuletea utukufu, ikiwa watumia chochote Bwana Yesu nitumie. Umba ndani yangu moyo ulo msafi, roho yangu iuishe ifanane na wewe. Nionyeshe njia zako, niko tayari kuzifuata, ikiwa watumia chochote Baba nitumie. Machungu yalimjaa, moyo ukamdunda,
ulimi ulimchoma. Ikabidi aseme. Akasema watu wangu, naona wakiangamia, na kile kinachowaua ni ukosefu wa maono. Kanisa tuwaelekea wapi tukikosa maono? Tatizo tulilonalo ni lile la kutosheka. Na pindi unapotosheka, kukomaa hakupo. Utaimba haleluya na kubaki pale pale. Baraka zako hupigwa mnada, sababu waleta hasara. Ni wakati wa kuzinduka kutoka usingizini. Kanisa tuelekea wapi tukikosa maono? Wengine twajidharau. Yasikitisha kusema. Twajiita mbilikimo. Twawasindikiza wengine. Wanapomuinua Bwana Yesu, sisi twaomboleza. Tukihojiwa kuna nini, twasema ni shetani. Acha porojo zako. Shida ina wewe. Inuka kwa imani na miliki kilicho chako. Kanisa twaelekea wapi tukikosa maono? Hamna kitu kibaya kama kukosa maono. Kanisa hudhoofika likawa ni magofu, maana watu pale huishi siku moja. Biblia upande wao ni kitabu cha historia. Roho anaposhuka watasema ni kawaida. Ni wakati wa kumaanisha. Wapendwa na wahimiza, mtizame Paulo, mtu wa maono. Anapotengeza hema utadhani ni mpumbavu, lakini anapoamka hataki propaganda. Afikapo Korintho, macho yako Galatia. Wagalatia wanapookoka, Warumi wametubu. Warumi wanapoimba, Timotheo ni mchungaji. Kanisa toelekea wa tukikosa maono? Ukimuuliza Paulo utakuwa umejitakia, maana atakutizama na kukujibu bayana. Atakuambia, mpendwa, hapotezi wakati, huwaza yasiyowezekana akimjua Mungu wake. Na ukitaka thibitisho, ana alama za Bwana Yesu. Ndo maana asema haioni haya injili, maana ndani yake mna nguvu za wokovu. Kanisa tuelekea wapi tukikosa maono? Bwana Yesu hakutuita tubarikiwe peke yake. Wokovu wetu wapendwa, si kunena na ndimi tu kisha kuketi chini tukisubiri Jumapili, ila tumeitwa kufikia wenye dhambi. Ramani tumechorewa, tuanzie tunapoishi. Kanisa tuelekea wapi tukikosa maono? Tajiri wala halijapungukiwa na jambo mle ndani. Taja revival meetings, hapo hujakosea. Ezekieli alitangulia kwenye bonde la mifupa. Alipoanza kutabiri, mifupa ilianza kuimba. Uamsho ukatokea kupitia kwa neno. Ukitaka kujifunza kuhusu vita vya kiroho, Yoshua ana mafunzo. Tembelea semina zake. Ataeleza taratibu, mbinu za kutumia. Atakutajia Rahabu na kuvuka Yordani. Atakufunulia siri zote za Yeriko kuanguka. Semina itakapokwisha, utajikuta uko imara, sababu umefahamu si kwa nguvu wala uwezo, ila ni kwa Roho anayetoka juu. Somo la majaribu, muachie Ayubu. Ana maneno mazito ya kueleza alopitia. Atalifunza kanisa lifikie ukakamavu, sababu aelewa tija uvumilivu. Ukitaka mualike kwa kusoma Biblia. Semina ya maombi, mualike Elia, Musa na Paulo. Pia usiwapuuze, wana uzoefu wa maombi na utajiri wa kutoa. Watakufunza mbinu zote za kuigusa mbingu. Mwisho ukisali, penyo utapata.
ibada ya kutoa. Ibrahimu ni mwalimu. Ataeleza kisa chote cha Isaka kumtoa. Atatoa mikakati ya kutoa kidhabihu akimtaja Melizedeki. Usishangae mpendwa, sababu Ibrahimu ni mkarimu moyoni. Kualika wageni kumbe ni malaika, sababu azijua siri za kupokea. Kwa vipawa vya roho, Yoeli yuko macho akitabiri mfuriko. Mpe Paulo madhabahu, ataeleza kinaganaga vipawa tisa vya roho. Atagusia kuvipokea na kuvitumia kanisani. Mwisho wenye shauku, kazi yao kupokea, kuchochea vipawa na maono ya kuvikuza. Yusufu na Danieli usikose kuwaita, wana uzoefu kamili wa kuchochea karama. Watachimbua maono kanisa kulikoroga. Mwisho wa yote hayo, kanisa litaimarika, sababu watainuka na kutenda makuu. Wanaomjua Bwana Yesu hakika watatenda makuu. Mwanangu nisikize, ahadi hizi na kutolea, zishike kwa makini, ni zako ninakupa. Utabarikiwa mjini na hata mashambani. Wengine wanapolia, mie nitakuwa nawe. Uchumi ukizoroteka, wewe hutoguswa. Ukihamia mashambani, baraka zitakufuata, maana umebarikiwa mjini na mashambani. Utatizama familia yako na kunishukuru Muumba wako, sababu watoto wako hawatakuletea aibu. Kila uzao wako utaitwa umebarikiwa, sababu umeitwa na jina langu Yehova. Uingiapo utokapo, hakika utabarikiwa. Adui wakija kukuvamia, usijitie hofu. Utawatizama wakija wakiwa kwa umoja, lakini watakaponiona njia saba watakimbia. Usiogope mteule, mimi Bwana niko nawe. Gala zako zitajaa na vyakula kila sampuli. Chochote utakachogusa kitapata kufanikiwa. Utaitwa mtakatifu na mataifa duniani watakuona na kutetemeka, sababu ya jina langu. Hazina zitafunguliwa kwa sababu yako wewe. Utakopesha mataifa wala hutakopa. Watakuja wakiimba kulisifu jina langu, sababu utakuwa kichwa na wala sio mkia, ila jina langu lipewe utukufu. Usisumbuke moyoni wala kunungunika, sababu nakufahamu tena kwa majina. Nimetoa mwanangu akufie msalabani, sababu nakupenda na upendo ulio mkuu. Maneno haya uyashike, yaweke moyoni mwako. Wafunze watoto wako, wayakariri vinywani, uyaseme nyumbani na hata njiani. Yatakuwa utepe katika macho yako, yatakupa uhai katika maisha yako, maana mimi Bwana sitakuacha milele. Kukosea hawajakosea, kwani moto tulionao tumepatizwa na roho. Ndio maana hatutulii, ni vigumu kuvumilia. Mfano kaa la moto ukiliweka kwenye ulimi, ni lazima useme kama mama Msamaria. Ukimuonja Bwana Yesu utajikuta ukishuhudia. Wanaotuita watumwa hakika hawajakosea, sijui nani kawafunulia ufunuo wa neno hilo. Lakini nawakumbusha, huenda hawaelewi, utumwa tulionao ni kumtumikia Kristo, wala hatujafungwa na minyororo ya dhambi. Haki tumejivika, ndio maana hatuna haya. Fununu nasikia kwamba wokovu ni walevi. Ndugu hujapotea, tu zaidi ya walevi, lakini mvinyo wetu ni ule wa kiroho.
umeundwa kiufundi, hauleti maangamizi, hauleti kuchanganyikiwa. Katika bongo zetu hutuletea uzima, amani tele tele. Kila tuunywapo hatupati hangova. Chemichemi za uzima hutiririka ndani yetu, hujikuta tukiimba nyimbo za hosana, vikombe vyetu hufurika, tukakimbilia vingine, tukajaza tupendavyo, hatujapewa mipaka. Yoheli hujakosea, roho yuafurika. Ibilisi yosema kelele zetu zimezidi, hicho ni kionjo. Ibilisi umenoa, twajua wakumbuka kuta zile za Yeriko. Sauti tulizopewa ni za kumsifu Bwana Yesu, wala hukuchangia hata mawaidha. Tutazipaza kwa nguvu, shangwe tumtolee, baadaye tutamwabudu. Mazoezi ya mbinguni. Ole wako Ibilisi, neno limekushika. Uvumi unatolewa, waliokoka eti wana miondoko. Hakika ninakiri, huo ni ukweli. Ukristo mwenzangu hauna changoja ngoja, twaenda kwa kasi, tukiukomboa wakati, tukisahau yaliyopita, tukilenga kwenye taji. Ikiwa hujaokoka, hujui unachokosa. Naomba mnisikize, Lazaro ninanena. Bwana Yesu aliponifufua, nilikuwa sijiwezi. Sikuweza kutembea kama vile wenzangu. Nilikuwa nikiruka, nikitafuta uhuru. Nilikuwa nimefungwa na sanda za kaburi. Mwana anapokuweka huru, huwa huru kabisa. Shuka zenye uvundo zilikiziba kinywa changu. Macho yangu yalifungwa, sikuweza kuona. Masikio yangu mpendwa hayakusikia chochote. Mikono yangu Lazaro ilikuwa mateka. Mwana kuweka huru, huwa huru kabisa. Bwana Yesu kuniona, alitenda la ajabu. Akawaambia wanafunzi, kuna jambo limebaki. Alirudia mara mbili, kuna jambo limebaki. Wanafunzi wakatulia, hawakujua nateseka. Mwana kuweka huru, huwa huru kabisa. Ghafla nilisikia, mfungueni, mfungueni. Petro wakaja, mbio mbio wapendwa. Moyoni nikasema, Bwana amenikumbuka tena. Kazi ikaanza ya kuniweka huru. Mwana kuweka huru, huwa huru kabisa. Walianza na mikono, kamba wakazikata. Nikapiga makofi ya shangwe na haleluya. Walipovamia maguu, nalikuwa nikicheza. Macho yalipofunguka, nilimuona Bwana Yesu. Sikungoja firimbi, nilianza kumsifu. Wayahudi walipozubaa, rohoni ninaimba. Ulimi ulifunguka, lugha nikapokea. Uoga nikamwambia afunganye virago. Ujasiri nilimshika, nikaanza kushuhudia. Nikatangaza uhuru kwa wale walofungwa. Bwana akuweka huru, huwa huru kabisa. Kutoka siku hiyo nilisahau ya kale, mawazo yangu yakabadilika. Yesu kaniweka huru, ulimi wangu ulijazwa maneno ya ushindi. Nikaanza kutangaza injili ya wokovu ipatikanayo kwa imani, wala si kwa matendo. Mwana akuweka huru, huwa huru kabisa. Marafiki ni wazuri mtu akiwa nao, lakini kuna wengine marafiki wa bandia. Kila ukiwa nao mtacheka na kufurahi, lakini mnapoachana urafiki hufika mwisho. Hukupiga vijembe na kukusema vibaya. Bwana Yesu hakika ni zaidi ya rafiki. Hakika Bwana Yesu si kama mwanadamu. Anapokuwa rafiki yako daima hatokuacha.
hukutetea popote na kukusema kwa wema. Hukutetea kwa baba akifanya maombezi. Urafiki wa Bwana Yesu ni urafiki wa kipekee. Nalikuwa na rafiki ambaye hakunipenda. Kila tulipokutana alinikumbusha ya kale. Alinitekenya kidonda na kufurahia nilipoumia. Maneno alionena yalinivunja mifupa. Nilimshangaa rafiki huyu, hakika hakunijali. Urafiki wa Bwana Yesu ni urafiki wa kipekee. Tofauti na rafiki huyo, Bwana Yesu ni wa ajabu. Alinishika mkono, akanena ya uhai, akatoa usemi kwamba nimebarikiwa, wala ya kale yangu yeye hayakumbuki, ila anachoona ni utukufu wa Mungu Baba. Urafiki wa Bwana Yesu ni urafiki wa kipekee. Marafiki wengine hunitia mshangao, hunidharau waziwazi kwa ulimi wakiniua, hunibandika majina na kuniita hohehahe, hunidunisha hadharani na kusema sifai, hutafuta udhaifu wangu na makosa nilionayo. Urafiki wa Bwana Yesu ni urafiki wa kipekee. Lakini Bwana Yesu ni rafiki tofauti. Hunikumbatia Bwana wangu japo nina udhaifu, hunijaza Roho wake na kusema ninaweza, huchukua udhaifu wangu na kunitia nguvu. Rafiki Bwana Yesu ni rafiki wa ajabu. Bwana Yesu yuabisha mlangoni mwa moyo wako, ataka urafiki kati yake na wewe. Hana choyo. Bwana Yesu ni rafiki wa wote, huketi pamoja nawe hadi dakika ya mwisho, sababu urafiki wake unadumu milele. Mkaribisha Bwana Yesu, ni rafiki wa ajabu. Ugonjwa wa hofu umelivamia kanisa. Dalili za ugonjwa huu huonekana waziwazi. Mkristo hujikunyata na kujifunika huruma. Kinywa chake hunena maneno ya kushindwa. Huimba na wasiwasi huku uso kaukunja, sababu moyoni mwake kuna vidonda vya masumbufu. Tiba ya maradhi haya Paulo aliijua. Akaliambia kanisa, msijitie usumbufu. Dua zenu zijulikane mnapojitoa kwa sala, kwa sifa na shukrani. Bwana Yesu atawalinda. Kuna dalili zinaonekana za maradhi ya utapiamlo. Baadhi ya wapendwa wamesahau lishe bora. Kila palipo na Biblia hapo hawakosi. Hawaulizi ni Yesu yupi. Kazi yao ni kula, na kila kunapokucha wanazidi kuchanganyikiwa. Mwisho hurudi nyuma kwa mafunzo ya uongo. Usipozijaribu kila roho, maradhi haya yatakuua. Tuzipime kila roho tukitumia hilo neno, sababu ibilisi hajapungukiwa na manabii. Miujiza watafanya ili mradi wa kunasi. Dumu katika neno, mwenye masikio na asikie. Ugonjwa wa macho unaenea kwa kasi. Humshika mwaminio asiye na kinga ya imani. Mwenye viini vya kutoamini anaenda kwa kuona. Humnasa polepole na kumshika mateka. Tiba ya maradhi haya ni kudumu kanisani. Usikize kwa makini ya daktari Bwana Yesu. Atakupa na tembe zitokazo kwa neno. Ukizitumia kwa mpango, utazidi kunawiri. Utanenepa kiroho na kuwasaidia wengine. Magonjwa mengine hayatoki kwa shetani, ni sisi tumejitakia kwa kule kutojua. Mojawapo ni hasira na muwasho wa ulimi unaosababisha masengenyo, uongo na ukaidi. Maradhi kama haya ni vigumu kuyatibu. Hayatibiki hivi hivi. Usijisumbue kuyakemea. Yanahitaji uchunguzi. Yajulikane chanzo chake. Yafanyiwe operesheni na Roho Mtakatifu, kisha yateketezwe kwenye moto wa Roho.
kanisa litasimama likiwa lenye afya. Adamu ninalia, dhambi ilituangamiza. Pale ilipotujia, tulidhani tumepona. Tukaikumbatia kifuani, tukaifanya rafiki. Hatukujua. Tulijuta baadaye. Mshahara wa dhambi hakika ni mauti. Dhambi tulipoiona ilikuwa imepambwa. Ilikuwa yang'aa mfano wa dhahabu. Tukaruhusu tamaa kutuingia moyoni. Mwisho tulijikuta tumeingia mitegoni. Tukavutwa kwa nguvu. Mwisho tukaasi. Mshahara wa dhambi hakika ni mauti. Pindi tulipoasi tulijikuta tuko uchi. Dhambi ikatushika na kutufanya wafungwa. Ikaanza kutuvamia ikitunyonya pole pole. Tukaishi kwa hofu. Tukaanza kuhangaika. Mungu alipotujia tukajikuta twakimbia. Mwisho tukafukuzwa kwenye shamba la Edeni. Nakumbuka Edeni, shamba tulilopewa, lenye maua ya waridi na ndege wenye upambo. Mito ya Edeni ina chemichemi za uzima. Milima iliyotulia ikicheka kwa utulivu. Dhambi hakika huzaa mauti. Huzuni na masikitiko zilitawala mbinguni. Malaika wakatulia, ibada ikakoma. Mbingu ikasimama kumsikitikia mwanadamu. Bwana Yesu akaguswa kwa kile kilichotendeka. Moyo ukamdunda, huruma ikamjia. Upendo ukamwambia ni lazima atufie. Mshahara wa dhambi hakika ni mauti. Malaika waliulizwa, wakajitia viziwi. Deni hilo la dhambi liliwashinda malaika. Wazee kuulizwa walionyesha migongo. Walijua uzito wa dhambi si jambo la mzaha. Gharama ya wokovu ni Yesu aliijua. Yesu alisimama, machozi yakimtoka. Machozi ya upendo yakamtiririka mwana wa Mungu. Malaika walisikitika kwa huzuni na machungu. Mfalme amewatoka kwa sababu ya dhambi. Mshahara wa dhambi hakika ni mauti. Akasema kwa machungu, niko tayari baba yangu. Sitajifurahisha hapa hali ndugu zangu waangamia kwa dhambi. Nitauacha utukufu, nizaliwe kati yao, nile pamoja nao, niziponye nafsi zao. Mwisho wataniua ili mradi waokoke. Bwana Yesu akajitoa, ndio maana tumeokoka. Anamjua Bwana Yesu ni mtu tofauti. Kila anachofanya walimwengu hawaelewi. Hubaki na maswali kila wanapomuona, sababu mteule si mtu wa kawaida. Kabadilishwa rohoni, kazaliwa mara ya pili. Maisha anayoishi yanatawaliwa na mbingu. Ukimwona Mkristo kanisani akilia, usimdhanie mengine kwamba ana kichaa. Ana akili timamu, akumbuka alikotoka. Anapowazia neema, machozi humtoka. Machozi ya furaha kumshukuru Bwana Yesu. Ukiona tunalia, ni ibada tunatoa. Utamkuta kajivalia mazuri mavazi yake. Ni mtu wa heshima, aitwa mheshimiwa. Lakini usimzuie. Umkutapo amejilaza chini, ni nguvu za roho zimempiga knockout. Na kila anachoona wewe huwezi kukiona. Usijisumbue kumwamsha, muache astarehe, sababu palipo na roho pana uhuru teletele. Pengine anaposali utamshangaa mlokole.
mara atacheka na hata kurukaruka. Ukimtegea sikio, kelele atatoa, mikono atainua akisema haleluya, magoti atapiga akuache na mshtuko. Yote hayo mpendwa ni sababu ya Kalvari. Ukiwa kazini ama kule barabarani, utamuona aliyeokoka kweli ametulia, lakini kwa ghafla ataipaza sauti yake, utasikia akisema Yesu nakupenda. Usiharibu wakati wako kwa kumzuia kusema hayo, sababu yale anayosema ni mapenzi ya moyoni, mapenzi ya bibi harusi. Kamkumbuka mchumba wake, jinsi siku moja watakutana mbinguni, pete watakapovishana na kusema forever I do. Hata kama ni wewe utajikuta ukiimba, usimuone haya Bwana Yesu, zidi kumtukuza. Macho ya Bwana Yesu yalikuwa ya kawaida, lakini yalikuwa macho ya maono. Aliona mataifa yakifikiwa na injili, akawafunza wanafunzi na kuwapa hekima, sababu maono yake ni wafikie ulimwengu. Jicho lake liliona wenye dhambi wakiokoka. Miguu ya Bwana Yesu ilitembea kote kote, akatembea Israeli akitangaza wokovu. Kila alipoenda wanadamu waliinuka wakasema, mgeni huyu ana ujumbe maalum, sababu miguu yake ilileta habari njema. Mikono ya Bwana Yesu ilikuwa ya ajabu, alitumia kwa busara kugusa wadhaifu. Aliwagusa vipofu na hata wenye ukoma, wote wakapokea uzima mwilini, sababu mikono yake ilijaa upako. Ulimi wa Bwana Yesu ulinena uhai. Kila alipotua alitamka uponyo. Alikemea mapepo na kuleta ukombozi. Akatangaza amani itokayo mbinguni, sababu ulimi wake ulipakwa na Baba. Mawazo ya Bwana Yesu yalikuwa tofauti. Palipo na mauti aliwaza uzima. Palipo na kushindwa aliwaza ushindi. Palipo na kutowezekana aliwaza uwezekano. Palipo na kufinyika aliwaza amani, sababu mawazo yake yalitoka mbinguni. Tukimwiga Bwana Yesu, ushindi tutapata.